Ni kijana tu mimi mchungaji, na leo nikasema nitembee mtaani kuzungumza na vijana wenzangu juu ya wema wa Mungu. Lakona niambia manyi godi ya refu ase. Wote tumuombo kwa mafreke chetoniki made in godi. Unajua sisi vijana, shetani ndio anatutumia kama jeshi lake kubwa la uovu. Lako uwezi amini umeongea kitu ambayo imenikumbusha mbali kinoma uwezi amini. Unajua shetani ni snitch kinoma uwezi amini.